Aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameeleza kuwa kwa sasa hatima yake kisiasa iko mikononi mwa msajili wa vyama vya siasa nchini baada tu ya chama chake kutangaza kumsimamisha wanachama. Je, ni kwa nini Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo? Ni kuombe ungane na taarifa ya Ntebashima Edward inasoma kwako na Tamima Adam. Kila binadamu yanapomfika makubwa zaidi hutafuta msaada kwa wengine. Inapomuia vigumu huhusisha imani yake kwa kumwachia muumba wake. Mimi nala kusema na muachia Mungu, hakimu wa haki. Kwa Profesa Ibrahim Lipumba bado hajafikia hatua ya kumwachia Mungu baada ya chama cha wananchi kafu kutangaza kumsimamisha wanachama, bali anamwachia msajili wa vyama vya siasa dhidi ya hatima yake kisiasa. Na hapa anatumia kipindi cha Power Breakfast kinachorushwa na kituo cha radio cha Clouds FM kufafanua hilo. Hatima yangu iko kwa msajili, kwa sababu baada nimechukua hatua hizi, baada ya kuandika barua ya kutengua, nikajibiwa, nikasema kwamba basi mimi nasubiri majibu ya ushauri wa wanasheria. Je, wajua kilichoko nyuma ya pazia na kumlazimu Profesa Lipumba kuandika barua ya kuomba kujiuzulu? Katibu mkuu wangu alinigeuka kwa kuwa anafanya mazungumzo na viongozi wa Chadema kuhusu masuala ya Ukawa na kufanya makubaliano ambayo mimi nilikuwa sina taarifa nayo. Siku ya mkutano mkuu maalumu kafu zilizuka vurugu ambazo zinadaiwa kusababishwa na Lipumba. Lakini kwa nini aliingia kwenye mkutano huo? Sikupewa fursa ya kuthibitisha barua iliyosomwa au ya kuuliza maswali kuhusu sababu nilizoziandika za kujiuzulu. Hata barua yangu ya kutengua kujiuzulu haikusomwa, wala barua ya katibu mkuu ya kunijibu barua yangu ya kutengua kujiuzulu haikusomwa wala kuelezwa kwenye mkutano. Pamoja na mambo mengine, Profesa Lipumba ameendelea kushikilia msimamo wake kuwa yeye bado ni mwenyekiti halali wa chama cha wananchi kafu na hana mpango wa kuhamia chama kingine.